Ay. Hii yote ni utawala. Ay. Sawa. Asanteni. Mabibi na mabwana. Mimi nilikuwa pale nyuma nikawaona nikatamani kushikwa. Nishikwe. Naomba mnipige pingu za maisha. Asante sana. High five. Why Makofia? Our police force. Hey. Hii ndio utawala. Aki nani hata wana accent. Aki wako sawa. Amenisimamisha hapo, iko wapi ID? Nikamwambia Slay Queen. Akaniambia serikali. Ini gava. Utawala ambari gani? Ambari gani? Salimia mtu umujue, salimia mtu. Muulize ambari gani? Aya, acha nione. Acha tufanye roll call. Kuna watu wakayole? Kuna watu wakayole? Watu wakayole wako wapi? Hebu simama kama wewe ni wakayole. Hakuna mwenye ako VIP. Mnakaa huko mwisho? Okay, acha ni. Kuna watu wa umoja? Nimejua nyinyi wengine ni wa wapi. Kuna watu wa mehango? Mehango ndio Lavington ya Kayole. Kuna watu wa utawala kwenyewe? Ndiawa. Kwanza jipigieni makofi vizuri. Ati mmefika hapa na hakuna mtu ako na vumbi. Sasa hata sijui tuko pale. Utawala iko kaunti gani? Iko Nairobi, iko Kangundo ama iko Machakos? Machakos County. Napenda venye mnajiteteanga. Ati utawala si mbali. Imagine utawala si mbali. Kwanza ukishukuria ya bypass, that means uko Thika Road. Ni kama Thika Road ni town. Arafu hapo unatiremuka tu Roysambu ndio hii town. Hey, watu wa utawala. Na pia kwa wale watu wote wenye walikuwa wanaona mpira. Wangapi wa Croatia? Wa Kenya nyinyi waongo. Croatia iko wapi? Tuanze hapo, iko wapi? Wapi? Upo mimi unapata mtu mimi wa Croatia. Iko wapi? Si iko huko Asia. Croatia iko wapi? Lakini napenda venye hiyo mpira imekuwa. So far, kwanza umesikia hizo commentating za mpira. It goes Rakitic. Rakitic, remember Rakitic has been doing things. Rakitic, Vrovic. Unajua Croatia wako na chichi zote. Vrovic. Goes from Vrovic, Dorinic. From Dorinic, Dondorinic. Vrovic. Unasikia mpira ni tamu. Natamani ile siku mpira ilikuwa inatangazwa kwa radio. Hey! Lakini kuna station inaitwa Kameme ya Kikuyu. Mpira ni 30%, 70% ni biashara. Aki, 70%. Aya basi, najulikana kama Jogu wa Joroge na nakuletea meshi kati ya Croatia. Unajua semangi Croatia, Croatia na Igrad. Hiyo R zina replaceiwa. Croatia na Igrad. Aya anakweda anapatia nani? Nani anakweda anapatia adu agafete ni mugutangathirwa harabeni Thursday. Harabeni Thursday. Anakwenda, anapatia nini? Anakwenda, anafuga bao, kata si off mkulima sako. Kwa hivyo watu wa nyumbani tunawajua, sivyo?